Now called on the Ministry of Education to ensure adherence of the laid safety protocols in schools to avert instances of disaster that lead to loss of lives and injuries. And speaking at the Nambale Primary School in Busia, the Nambale DCC Okoth Wende urged teachers to ensure frequent inspection of facilities and report instances that require the necessary adjustments to ensure the safety of learners. Similar sentiments were shared by Nambale legislator Geoffrey Mulanya, who appealed to school heads to ensure full compliance. The call comes a day after the Endarasha school tragedy in Nyeri that left 18 students dead and scores others nursing injuries. Lakini naomba walimu wetu, let us look at the safety of our students in school. Tuweke mamilango kubwa kubwa, madirisha tuziweke magrill, ili moto ikitokea watoto wapate njia kuruka hii. Tuwe na watu ambao na night patrol, mahali watoto wanalala. Kuliko tunaacha watoto hapo, na sisi tunaenda mahali fulani. Mambo ya kufungia watoto kwa dormitory, hilo ni jambo ambalo likome kabisa, dormitory ziwe wazi na milango kubwa. Mkasa ikiwa mtoto anaweza jiokoa.